Baada ya kasisi mkuu ambaye tuko naye hapa Canon Joseph Provost, wachungaji na wazee wote wa kanisa, tuwakaribisheni nyote katika hii ibada ya Kiswahili ili tuweze kubarikiwa pamoja. Karibuni sana. Nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu hii mbele yangu daima. Ndugu zangu wapendwa, maandiko matakatifu yatuonya mahali pengi tuzikiri na kuungama dhambi zetu na uovu wetu wa kila namna. Tusifiche wala kuwa na unafiki mbele ya Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni. Bali tuziungame kwa moyo mnyenyekevu uliotubu na kutii ili tupate kusamehewa kwa wema wake na rehema zake zilizo na kikomo. Na ingawa imetupasa kuziungama dhambi zetu mbele ya Mungu kila wakati, lakini zaidi imetupasa kutenda hivi tunapokutana kumshukuru kwa fadhili nyingi tulizopokea kwake, kutakaza sifa zake bora, kusikia neno lake takatifu na kumuomba yote anayotajua kwa mwili na roho. Kwa hivyo na kusihini nyote mliopo, mfuatane nami kwa moyo safi na kwa sauti ya kunyenyekea tuikaribie kiti cha neema ya mbinguni. Baba mwenyezi na mwenye rehema, tumekosa na kuacha njia zako kama kondoo waliopotea. Fuata mno mawazo tamaa zetu wenyewe, siacha sheria zako takatifu. Tumeacha ziopasa kuyatenda, tumetenda ziopasa kuyatenda, wala uzima hatunao. Wewe Baba, sisi maskini wenye dhambi, waachilie e Mungu dhambi zao, rudishe watu kwa ahadi damu katika Yesu Kristo Bwana wetu. Na kwa ajili yake e Baba wa rehema, usijalie tangu leo tuishi maisha ya utakatifu na ya haki na kiasi, kwa utukufu wa jina lako takatifu. Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, asiyependa mwenye dhambi afe ili awache uovu wake, awe na uzima, naye amewapa wahudumu wake mamlaka na amri wanene kwa uwezo kwa watu wake wanaotubu ghafla na ondoleo la dhambi zao. Yeye huwasamehe na kuwaghafili wote watumbuo kwa kweli na kuiamini injili yake takatifu. Basi tuombe, atupe tomba la kweli na Roho wake Mtakatifu, ili mambo tunayotenda sasa yampendeze, na maisha yetu ya tangu sasa yawe safi na matakatifu, na mwisho tufikie furaha yake ya milele, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa mbinguni kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, usamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosea, usitujie majaribuni, lakini utoke kwa yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Bwana ufumbue midomo yetu. E Mungu utuokoe kwa haraka. Utukufu una Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Msifuni Bwana. Jina la Bwana lisifiwe. Tuketi, tusikie somo. Asifiwe. Asubuhi njema. Tutapata neno la Bwana katika kitabu cha Nabii Hagai sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza hadi 11.
Siku ya kwanza ya mwezi wa sita mwaka wa pili wa utawala wa mfalme Dario wa Pashia, Mwenyezi Mungu alimpa Hagai ujube aupeleke kwa Zerubabeli mwana wa Shealtieli mkuu wa Yuda na kuhani mkuu Yoshua mwana wa Yehosadeki. Hagai akasema, Mwenyezi Mungu wa majeshi asema hivi: watu hawa wanasema kwamba wakati wa kulijenga upya hekalu langu haujafika. Lakini Mwenyezi Mungu ameniambia mimi nabii Hagai, je, ni sawa kwenu kukaa katika majumba yenu ya fahari hali hekalu langu ni magofu matupu? Sasa asema hivi Mwenyezi Mungu, fikiri kama mnafanya sawa. Nyinyi mmepanda begu kwa wingi, lakini mmevuna kidogo. Mnakula, lakini hamshibi. Mnakunywa divei, lakini hamtosheki. Mnavaa nguo, lakini bado mnasikia baridi. Mfanyikazi mshahara wake huwa kama umetubukizwa katika mfuko uliotoboka. Mwenyezi Mungu wa majeshi asema hivi, fikirini kama mnafanya sawa. Sasa basi, nendeni mlimani mkalete miti, mlijenge upya hilo hekalu nipate kulifurahia na kutukuzwa. Mlitazamia mavuno mengi, lakini mlipata kidogo tu. Na mlipoyaleta nyumbani, niliyapeperusha bali. Kwa nini? Kwa sababu hekalu langu ni magofu matupu, hali kila mmoja wenu anashughulikia nyumba yake. Ndio maana bingu simeacha kunyesha mvua, nayo ardhi haioteshi mavuno. Nimeleta ukame nchini, ukaadhili vilima na mashamba ya nafaka, mashamba ya mizabibu na mashamba ya mizeituni na kila mmea, watu na wanyama na chochote mlichotolea jasho. Hili ndilo neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Mama tazama msalaba, tuseme imani ya mitume pamoja. Namuamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, Kristo Bwana wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa kwa Bikira Mariamu, akatenda zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akakuzimu, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi, kutoka huko atakuja kwa watu walio hai na waliokufa.
Na muamini Roho Mtakatifu, kanisa la katifu katoliko, ushirika wa takatifu, ondoleo la dhambi, kukua kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Bwana akae nanyi. Akae nanyi. Na tuombe. Ee Bwana utuonyeshe rehema zako. Ee Bwana wabariki watawala wetu. Wavike haki wa huduma wako. Waokoe watu wako ee Bwana. Utupe amani siku zetu ee Bwana. Ee Mungu tuumbie ndani mioyo safi. Kuadhirisha ya utatu takatifu. Mwenyezi Baba mwenye enzi, tunakushukuru kwa ajili ya Yesu Bwana wetu na mkate wa uzima unayetaka watoto wake walishwe vyema kimwili, lakini zaidi kiroho, kwa kumpokea yeye kama Bwana na Mwokozi wa maisha ya mwao. Tujalie nasi pia tumpokee Yesu, tuoshwe dhambi zetu zote na milele tulishwe hata tusione njaa tena. Amen. Tuendelee na ombi la kanisa zote. Ee Yesu Kristo uliye jiwe la pembeni kwa kanisa lako takatifu, mfadhili wa vitu vyote vyema, tutazame sisi watu wako tunaotumaini kukijenga kanisa kwa neema yako. Tujaze hekima, nguvu na rasimali, na utuwezeshe kukamilisha jukumu hili kwa upendo lako. Chochea mioyoni mwetu upendo, tujitoe pamoja na mali zetu kwa utukufu wa jina lako. Amen. Tuombe pamoja ili Mungu aweze kutupatia amani. Ee Mungu uliye mkuu wa amani na mpenda mapatano, kukujua wewe ni uzima wa milele, kutumikia wewe ni uhuru ulio kamili. Tulinde sisi watumishi wako wanyekevu katika mashambulio yote ya adui zetu, ili tutungia ulinzi wako, tusiogope nguvu za adui wowote, kwa uwezo wa Yesu Kristo Bwana wetu. Tuombe pia pamoja ili Mungu atupe neema. Ee Bwana wetu wa mbinguni, Mungu mwenyezi uishie milele, tuone siku hii salama. Utulinde leo kwa uwezo wako mkuu, ngie katika dhambi wala usingie katika hatari yoyote, lakini matendo yako yote yaongozwe na wewe, atende siku yote yaliyo yako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Tuombe kwa serikali. Mwenyezi Mungu watawale mataifa yote, na kuamuru kwa mapenzi yako, twakusihi uangalie kwa rehema wakuu wote wa serikali, ili amani na dunia na kwa salama na heshima ya ustawi wa taifa hili, na kwa wema kanisa lako takatifu, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Tuombe kwa sababu ya huduma. Mwenyezi Mungu uishie milele, ambaye peke yako utenda miujiza, uwape roho ya neema na uzima maaskofu wetu na makasisi na mashamanzi na watu wote waliobarikiwa, waminie baraka yako kama umande, ili wakupendeze kwa kweli. Utujalie hayo ee Bwana, kwa ajili ya heshima ya muombezi na mpatanishi wetu Yesu Kristo. Tuombe pamoja. Mtakatifu Yesu Kristo, Mwenyezi Mungu neema, wakati wa kuletea maombi yetu kwa moyo mmoja, umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu washimunao katika neno lako utawapa mahitaji yao. Jalie ee Bwana maombi ya watumishi wako kwa jinsi utakavyotufaa, tulie kweli ya katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo. Tutasikia matangazo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa Jumapili hii njema ambayo umetupa, ili tuweze kuja kumwabudu na kumshukuru kwa vile amekuwa pamoja nasi katika siku ambazo ametuweka, hasa katika mwezi huu wa Julai. Kwa niaba ya Canon Provost ambaye tuko naye katika ibada hii, tungependa kualika nyote katika somo hili letu la Kiswahili. Haya ndiyo matangazo yetu.
Table yetu imeandikwa kando kando ya kuta za kanisa, unaweza kutumia ili kutoa matoleo yako. Siku ya leo tuko na ndugu na dada kutoka mtaa wa Ruthiraine, ndio wanatuongoza kutualika hapa kanisani, tuwapigie makofi. Jumapili ijayo walio kutoka mtaa wa Karoha, maulizo muweze kujiandaa ili kuweza kufanya kazi hile. Katika hapa kanisani, siku ya Wednesday ni siku yetu ya maombi, na tunaanza asubuhi saa 12:30 ambapo tuko na maombi hapa kanisani hadi saa 1:30. Tena pale saa 7 tuko na ibada ya saa 7 ya Holy Communion. Na katika wiki ambayo tunafuatia, Baba Askofu atakuwa pamoja nasi na nyote mwalikwa katika ibada ile. Tungependa pia kuwakumbusha ya kuwa wiki ijayo kutoka tarehe 1 ama kutoka kesho, tarehe 1 mwezi wa Agosti hadi tarehe 6 itakuwa wiki ya maombi. Tutakuwa tukiomba hapa kanisani hasa kwa sababu ya uchaguzi ambao unaja. Kwa hivyo tutakuwa tukutana hapa kanisani saa 12:30 hadi saa 1:30 na nyote mwalikwa. Pia tungependa kuwakumbusha ya kuwa kila Ijumaa ama Friday tunakuja hapa kanisani kuimba tenzi kutoka saa 11:30 jioni hadi saa 12 jioni. Kina mama, mungependa kukumbusha ya kuwa fellowship yenu ama yetu ya Wednesday itakuwa kwa Lilian Wangoi ama Wadan wa kutoka mtaa wa Kirigiti kutoka saa 8. Pia mungependa kuwaulizo kina mama ama wote, tukumbuke ya kuwa mwezi wa Agosti ni mwezi wa kina mama, na kutoka tarehe 8 ndio tutaanza wiki ya talent. Na kwa hivyo maulizo muweze kujiandaa, kwa sababu tarehe 14 mwezi wa Agosti ndio tutakuwa na Jumapili ya kina mama ama Mothers Union. Senior citizens, mwakumbusho ya kuwa tarehe 7 ama Jumapili ijayo tutakuwa na fellowship hapa kanisani kutoka saa kutoka saa 8 baada ya ibada ya Kikuyu katika Eagles Chapel. Wale wote ambao ni Wakristo katika ibada hii, mngeulizwa ama katika ibada zote ambao wamefikisha miaka 60 na kuendelea, muweze kujiandikisha katika na secretary wa senior citizen ili muweze kushikana katika huduma hiyo. Tungependa kuwakumbusha ya kuwa tarehe 7 pia Jumapili ijayo tutakuwa na pre-wedding ya Mwalimu Mwega ambaye ni mmoja wa wale ambao watakuwa wakichukua huduma ya Lerida. Kwa hivyo nyote mwaliko kusimama pamoja na ndugu zetu. Siku ya leo ni siku ya furaha hapa Cathedral, ni siku tumekuwa tukitumaini, tukiomba, na ni siku ambayo tumekuwa tukitangaziwa ya kuwa siku ya leo tutakuwa tukichangisha fedha ambazo zitatusaidia katika ujenzi wa kathedrali mpya, na hii itafanyika katika ibada zote. Kwa hivyo tukimaliza tutamwalika ndugu Kangara aweze kutuongoza. Pale nje tuwakumbusha pia kuna vitu ambavyo vimeuzwa, tuendelee kununua ili tuweze kusaidia katika ujenzi. Katika mwezi wa Septemba, tarehe 16 na tarehe 17 itakuwa siku za kukwea mlima wa Badea, na sote tuulize tuweze kujiandikisha katika maandalizi ya kwenda kukwea mlima huu, na malipo ni kama yafuatayo: mtu na mkewe 1035, 35,000, watu wazima 1020, 20,000, wanarika 1015, 15,000, na watoto ni shilingi 10,000 ama 10,000. Tumingependa pia kuwakumbusha ya kuwa tarehe 17 mwezi huo unaangalia wa Agosti, kutakuwa na ibada hapa kanisani ambayo itakuwa yatuondoa katika makao haya. Tutakuwa tunaongozwa na Bishop
wetu ili tuenze ujenzi rasmi wa kathedrali mpya na nyote mwalikwa. Siku ya leo mhubiri wetu ni Canon Provost. Canon, tusubiri kutoka kwako. Karibu sana na tunashukuru Mungu tukikuona katika ibada hii. Kabla sijamwalika ndugu yetu, ningependa pia kuwakumbusha kuna matangazo kutoka kule Tinganga Catholic Dispensary. Wale wangependa kuangaliwa macho na wale wangependa kupata matibabu, tarehe 2 na tarehe 7 mwaweza kufika kule. Kama uko hapa umekuja na fungu lako la 10 ama umekuja na matofali kama siku ya leo ambayo ni siku yetu, tusimame pamoja ili tuweze kuomba. Na tuombe. Mungu Mwenyezi, tukushukuru kwa wema wako. Asante Baba kwa sababu umekuwa pamoja nasi na tumekuangazia uwe kiongozi katika maisha yetu. Siku ya leo tualeta matofali mbele yako kama vile umetuamuru, ili tuweze katika kuweza kushikana pamoja katika ujenzi wa nyumba yako. Nakushukuru Baba pia kwa wale ambao wameleta fungu lao la 10. Baba, tukuomba uendelee kutumiminia baraka zako ili nasi tuweze kusikia sauti yako na kutenda ulivyotuambia, ya kuwa tuwe watu waaminifu katika mambo yetu na matoleo yetu. Tuongoze Baba, tukuomba katika jina la Yesu Kristo, Bwana na mkombozi wetu. Karibu sana. Mungu ni mwema na kila wakati. Tuashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutufikisha wakati huu ambapo tumekuja ili tukusanye hela kwa sababu ya ujenzi wa kathedrali mpya. Hii kathedrali ambao tumekaa, kuna wazee ambao ni babu zangu, babu zetu ambao waliijenga, na ndiposa tunakaa tukiwa watu ambao tunasikia mzuri. Na ndiposa nasi wakati kama huu ni jukumu letu ambao tuko sasa tuijengee Mwenyezi Mungu kathedrali ambayo ni ya maana zaidi, kwa sababu tukiangalia kwetu nyumbani, wewe unaweza jenga nyumba ya milioni 10 peke yako, milioni 20, lakini ujenzi wa Mungu wa milioni 180 lazima tufanye wakati huu. Mungu amekuweka wakati kama huu, na ujue ya kwamba yile mawe ambayo utapatiana itakuwa ikikunenea hata wakati hautakuwa katika hii dunia. Miaka 100 hakuna mmoja wetu atakuwa hai hapa, lakini yale matofali ambayo utatoa kwa sababu ya kazi yake Mwenyezi Mungu itakunenea hata ukiwa kaburini. Watatia watoto wako baraka. Na kwa hivyo ni jukumu letu tujengee Mwenyezi Mungu nyumba ili nasi tubarikiwe. Na kwa hivyo hii mambo tumekuwa tukitangaza for the last 3 or 4 months, na diposa wakati ni sasa, na ndio sasa ni sasa hivi. So kama wewe ni mmoja ambaye tulikuwa tumealika ukiwa mgeni tukiongozwa na Helen Njuguna, Teresia Ilongo, or Daktari is on the half of the Teresia, Caro Kirago, Emma Kariuki, Francis Kariuki, na sijui Moses hajafika. So ningeuliza wale ambao nimewaita kwa sababu tusimame. Karibu daktari na wale wengine. Rachel McKenna, Helen, Emma, Karo, tukuje na hiyo style. Kama mzee wako akikuja ama bibi yako, unakuja kusindikiza. Tuko na daktari na Lerida Teresia. Wetupatia 100,000 makofi. Na miongezea 2,000 makofi kwake. Thank you very much. Jonah. Jonah anakuja, naona
Carlo Kirago, 15,000. Tuko Naema Njeri Kalioki, 23,000. Makofi. Tugo na Helen Juguna na Jonah, 50,000. Makofi kwa wao. Tuko na Makena na msichana wake. Ametupatia 100,000 na amesidikizwa na 1,000 na yeah. Francis yako. Asante sana. Kama wengine hawajafika, najua watakuja katika ibada hiyo ingine. Wazee walio katika ibada hii, simameni. Kama ni mzee ma kijana, simama. Kwako ndio unajenganga. Wewe ndiye mzee wa boma. Ninaona wengine wamekaa chini ni wazee kwao. Ana vijana. Ikiwa wewe ni mzee kwako na wewe ndiye unajenganga, tafadhali kuja hapa. Kuja ulete matofali yako. Usikae chini. Hata vijana, hata simama, atuongee mambo ya wazee. Tunaongea mwanaume yeyote ambaye ako mara hapa. 20,000 kutoka kwa Charles Washira. Makofi. Tuko kwa daktari, 15,000. 2,000, thank you very much. Thank you very much. Tuko na Kimanja, 2,000. Tuko na Wale, 2,000. Tuko na Jologe, 2,000. 2,000 at you number. 1,000. 1,000. 3,000. 200. Haya, wamama simameni wasichana. Hii kazi ni ya Mwenyezi Mungu. Na hilo napanda, unapandia watoto wako. Na ile mawe utaweka, ndio itakuwa ikiongea hata wakati hautakuwa katika hii dunia. Wa mama na wasichana simameni. Mjue ya kwamba umepatiwa nafasi ni Mungu akujengea. Daudi alikatazwa kujengea Mungu nyumba. Wewe umepatiwa nafasi. Kuja sasa. Kuja sasa. Wacha kuangalia mwingine. Hii baraka ni yako peke yako. Wewe jilete. Wa mama na wasichana, kujeni. Thank you very much. 2,000. Wewe jitafutie baraka kwako. Hii si ya mtu, yeye ni yako. Ujue uhusiano wako na Mwenyezi Mungu umekaa wapi? Mmefikishana na wapi na Mungu? Mungu amekufikisha wapi? Upatieni kwa sababu ya mtu. 500, thank you very much. 1,000, unapatiana kwa sababu unajua uhusiano wako na Mungu. Thank you very much. Asante. Asante. 5,000. Tunaendelea. Ukiwa mara hapo, ukienda uone ya kwamba Mungu amekupatia nafasi umjengee. Kuna tu number 59 32 25. Tuna ujenzi huu miaka 2 ama miaka 3. Uende uangalie mahali umetoka na Mungu. Safari ambayo umepelekana na Mungu, na Mungu amekupatia nafasi umjengee kanisa. Daudi alikatazwa kujengea Mwenyezi Mungu nyumba. Wewe si wewe moja wa kujengea Mwenyezi Mungu nyumba. Chukue mkono juu. Chukue mkono juu. Weka ingine, weka mawila, shikiria, kamata, shikiria, angusha! Tumpigie makofi Kangara, asante sana. Ili tuweze kujiandaa kusikiza neno la Mungu ambalo litaletwa na Canon Provost. Wale ambao wanafungu la 10 tuliweza kuomba kwa sababu yao. Tutapatiwa wimbo ili tuweze kujiandaa.
uaminifu kwetu Bwana. Na katika uaminifu wako nena nasi, tuzingile kwa imani na neema itokayo juu mbinguni, na utuwezeshe mfalme kutembea kwako na kutembea na wewe. Hasa katika kukwea mlima na kutengeneza mbao na kuja kwako kulijenga hekalu lako. Hili ndilo ombi la imani kutoka mioyoni mwetu, katika jina la Yesu Kristo aliye mwombezi wetu. Na tuketi wapendwa, asubuhi ya leo namshukuru Mungu kwa wema wake na upendo wake na wokovu wake juu ya maisha yangu. Kwa kweli amekuwa ni kimbilio langu na ushindi wangu. Ningependa kuwashukuru nyote ambao kwa imani mmekwea mlima mkatafuta mbao na sio kazi rahisi, na kujitolea kweli kweli kwa kakamavu, hasa wageni wetu wa heshima. Bwana wabariki na mheshimike kwake Mwenyezi Mungu, ili akawafungulia milango ya neema na mkapata maridhikizi kutoka kwake Mwenyezi Mungu, ambayo ni ya neema na faida kwenu katika mioyo na maisha yenu. Yesu ni Bwana, ameniokoa, anazidi kuniongoza katika neema. Mada yetu siku ya leo yaonekana katika kitabu cha Hagai. Hagai ni nani? Hagai ni nabii wa Mungu. Ameitwa na Mungu wakati wana Israeli wamerudi kutoka kwa ukoloni wa Babiloni. Huu ni mwaka wa pili, ambapo baada ya wana Israeli kurudi kutoka Babiloni, ili na wamerudishwa na Mungu kwa kauli moja, wakajenge kuta na hekalu ya Mwenyezi Mungu. Katika mwaka wa pili, yule mfalme Cyrus akafa, na badala yake Dario akawa mfalme. Huyu ni kiongozi wa ufalme wa Waperisia. Waperisia ndio walichukua uongozi baada ya Wababuloni. Wababuloni katika sera yao walikuwa wanawachukua watu na kuwapeleka Babiloni. Wanawatoa katika nchi yao. Ukoloni wao ulikuwa kuchukua watu na kuwaondoa katika nchi yao na kuwapeleka katika nchi jirani. Na kwa miaka 70 wana Israeli ama wana Yuda walikaa katika nchi ya Babiloni. Na ndiposa katika Zaburi moja mwandishi aimba na kusema, katika nchi ya Babiloni tulipata mateso, by the livers of Babylon. Na kule kulikuwa kubaya sana, kwa maana katika zile topi mbu ambao huleta malaria walikuwa wengi sana. Na ndiposa Alexander the Great alikufa akiwa mchanga sana, hasa ingawa alikuwa mpiganaji vita hodari, lakini malaria ilimpata akiwa kijana vile vile na akafa. Hagai ameitwa na Mungu baada ya miaka 16 wana Yuda wakilijenga hekalu. Walijihusisha na mambo ambayo Mungu hakuwapeleka wakatende. Katika kurudi nyumbani walisahau mada yake Mwenyezi Mungu ilikuwa ni wamerudishwa nyumbani, wamepata nafasi ili wamjengee Mungu kwanza hekalu lake, halafu walijenge kuta za Yerusalemu. Lakini walipofika kule Yerusalemu walisahau, walipatia kipaumbele mambo ya kazi zao, jumba zao, mambo ya kuwanufaisha, naro hekalu la Mungu likakaa likiwa pweke, likakaa halijatengenezwa.
likakani mahala ambapo sio pa kupendeza. Walisahau na kazi yake Mwenyezi Mungu, wakafanya kazi yao wenyewe. Ukisoma kutoka kipengele cha pili, Bwana wa majeshi asema hivi: watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana, huu sio wakati unaostahili, kwa maana tuna mambo yetu, uchumi ni mgumu, maisha yamekuwa magumu, hata tumetoka tu kwa COVID. Walitafuta vijisababu, kila mmoja na vijisababu vyake. Kwani hawaoni ugumu uliopo? Lakini wakasahau sababu hasa Mungu aliwatoa Babuloni akawarudisha katika nchi yao. Sijui kama mwenzangu na mpendwa ndugu yangu na dadangu, kama waelewa sababu ya kuwa hai siku ya leo. Sababu iliyokuu ni kumtukuza Mungu. Sababu iliyokuu ni kutenda yanayompendeza Mungu. Sababu iliyokuu ni kumfanyia Mungu kazi hii. Halafu akaendelea. Ndivyo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai na kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao? Iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika, basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi: zitafakarini njia zenu, kwa maana kuna matatizo ambayo yamewafuata nyinyi. Na tatizo la kwamba ni kwamba mmepanda mbegu nyingi, lakini kwa sababu mmejitafutia nyinyi wenyewe, mtavuna kidogo. Kwa sababu mmesahau mada na sababu ya mimi kuwaleta kutoka Babuloni, nikawarudisha katika nchi ya kizazi chenu, na jumba langu sasa limekaa miaka 16, limekaa mahala ambapo hamna watu, limeachiliwa. Basi kutokea sasa, mkipanda mbegu nyingi mtavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi. Ni kwa sababu lile jumba na lile kile kikao ambacho ni mandhari yangu, na kutoka mahala pale na wanenea, kimekaa ukiwa. Hamna shughuli. Nyinyi nyumba zenu mmepamba kweli kweli. Mnatia bidii sana ili mahala mlipo pawe pazuri. Mnatia bidii sana ili maisha kwenu yakawe sawa. Mnatia bidii sana ili mavazi yenu yawe sawa. Mnatia bidii sana ili kile mnakunywa kiwe kizuri sana. Sasa tizameni, mkipanda hamtavuna. Mtapanda nyingi, mtavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi. Mnakunywa hamjakuzwa, hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye joto. Yaani unanunua koti ya pesa mingi sana lakini baridi iko kwa mwili. Kwa maana mmeanzia na mmeanzisha na lile ambalo halimpendezi Mwenyezi Mungu. Yeye apataye mshahara apata mshahara ili kutia katika mfuko ulotomboka tomboka. Yaani hata mkipata mali tuweke kwa mifuko yetu, haitasimama pale. Haitajaa pale, kwa maana tuwaweka ikitoka.
Lakini Mungu kwa maana atupenda sana katika kipengele cha saba atuambia hivi. Bwana wa majeshi yasema hivi. Zitafakalini njia zenu. Hiki ni kipengele cha pili, kurudia lile. Zitafakalini njia zenu. Na basi wapendwa, tumekuja leo kutafakari njia zetu. Na apende tutafakari nini? Mstari wa nane tunapewa jawabu. Pandeni mlimani. Mkaleta miti. Mkainjenge nyumba. Sikiza hapa, nami nitaifurahia. Vile ilivyo katika ukiwa, sifurahi. Na the joy of the Lord is the blessings of his people. Wapenda kumfurahisha Mungu? Basi mpendo nenda katika msitu. Panda mlima. Kupanda sio kazi rahisi. Jana tumepanda kamlima. Hapa Riabai. Tulikwea mara tano. Wengine walikwea mara sita. Ukiniona sasa nikitembea natembea kama nachechemea kidogo. Kametuumiza, tunajitayarisha kwenda kule Abadeas. Kametuumiza jana kwa maana kukwea mlima sio kidogo. Ni kazi. Ni kujidorea katika mawazo, katika mwili. Na ukikaangalia kale kamlima, mara ya kwanza unasema hii sitaenda. Nikienda mara moja natoweka. Lakini yule anatuangalia anatuambia lazima uingie mara nyingine. Anatuambia lazima uende mara nyingine. Bwana anasema lazima tukue mlima. Na sio kazi rahisi mpendwa, sio tu kuamka asubuhi ni kujitayarisha. Kama tuwajitayarisha vema kwa mambo yetu, kama tuwajitayarisha vema kwa sababu ya hela zetu na nyumba zetu, kama tuwajitayarisha vizuri kwa sababu ya uzao wetu na maisha yetu, je, tuwajitayarisha vipi katika kuenenda mlima? Does it pain you? Je, umeleta mbao ambazo zimekuumiza? Je, wajiumiza vipi kwa sababu yako na mboma yako na watu wako? Lakini kwa sababu ya mandhari ya Mwenyezi Mungu, uwezi ukataka kuumia, wataka tu kuenenda vile tu wataka. Je, wamfurahisha Mwenyezi Mungu? Furaha lake Mwenyezi Mungu ndio baraka ya maisha yetu. Basi pandeni mlimani, mkaleta miti, mkainyega nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Wapendwa, tumeitwa na Mungu, tumepewa uhai asubuhi ya leo ili tumfurahishe na tulifanye jina lake litukuzwe. Je, kuleta mboo kwako, kuleta mawe kwako, kuleta matofari kwako, je, kumfurahisha Mungu? Kwa maana hiyo furaha yake Mwenyezi Mungu ndio baraka ya maisha yako. Wapendwa, tutafute baraka kwa kumfanya Mwenyezi Mungu afurahi kwa kujitolea kwetu, kwenenda mlimani, kuleta mbao na kumjengea Mungu makao ya kumpendeza. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Asante sana Canon Provost, Mwenyezi Mungu akubariki unapoendelea kuieneza injili yake. Wimbo wa sadaka.
Asante Baba Mwenyezi Mungu kwa vile umenena pamoja nasi siku ya leo. Twakushukuru kwa matoleo yetu siku ya leo, e Mwenyezi Mungu. Twakuomba yawe ya kukubalika mbele ya macho yako, ili yakifanyisha kazi katika kanisa hili, sifa na utukufu uwe katika kwa jina lako. Twakuomba Baba uendelee kutubariki na kutuongoza, hasa tuweze kutia maanani maneno ambayo tumeweza kusikia siku ya leo. Twakushukuru kwa sababu ya mikutano ambayo tutakuwa nayo na kikombe cha chai na kitafunio ambacho tutakuwa pamoja nazo. Twakuomba uzibariki tukizila ana katika fellowship ambazo tutakuwa pamoja nazo. Tubariki twakuomba katika jina la Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu. Tujalie twakusihi maneno tuliyasikia leo kwa masikio yetu kwa neema, ili apate kuzaa matunda ya maisha mema kwa heshima na sifa ya jina lako. Tutangulie Bwana katika matendo yetu yote, kwa fadhili ya neema yako tuendeleze kwa msaada wa daima, ili kazi zetu zote zianzie kwako, zikafulizwe, zikamarizikie kwako. Tulitukuze jina lako takatifu, tukapate mwisho kwa rehema yako uzima wa milele. Nayo amani ya Mungu wapendwa ipitayo fahamu zote, iwalinde mioyo na nia zenu katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Na baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu, ikae nanyi sasa na hata milele. Tunawashukuruni wapendwa kwa kuja katika ibada ya siku ya mwisho wa mwezi wa saba. Tunakukaribisha katika ibada ya wiki ya kwanza ya mwezi wa nane. Tukumbuke mwezi wiki yote tutakuwa na maombi kila siku kuanzia kesho saa 12:30 asubuhi. Juu tumtukuze Mungu na tuombe kwa sababu ya taifa letu, kwa sababu ya uhai wetu na maisha yetu, na ugumu wa maisha katika nchi yetu na ulimwengu wote. Joo tumwabudu kwa uwepo wake. Usisahau kunywa kikombe cha chai, kwa maana kimetengenezwa
ukiwa katika fikra na mawazo, kwa sababu wewe ni wa maana sana katika kanisa hili. Bwana akubariki tukienda kutafuta mbao, tukikwea mlima na kutengeneza bao na kuziletea Mwenyezi Mungu, kwa maana furaha yake ndiyo baraka ya maisha yetu. Bwana akubariki tukipata wimbo wa kutoka.